hata atako na kipipo. Kanyuko na pipo huku dani juu na kanyuko. Ayyo, how is my business your problem? Kwanza hizo takataka umeacha kwa chini nzani, nita kazi gani umeachia nani hapo? Unafikia kwa kila saa hii proti yote wewe ndio unashika. Kitu gumu tu unashida hapo umetrotea ni mashida yako yote. Hiyo takataka unaacha hapo rent ulipagi, wanaume ndio hao. Nini inakuwa gani inasukutubua wewe msichana lakini? How does my personal life affect you? Hizo takataka nataka uende kaondoe saa hii. Rasi hivi utoke hapa uame. Nyumba yangu utoke uende. What's wrong with you? Yeah, kuna nyesha uone kuna hadi kuna. Mimi kwanza hiyo hadi rent yako nataka unipatie rent yako. Pay rent double. Hii rent unakalia hii mwezi unakalia deposit. Nataka unipatie rent yako. Okay, let me get one thing. Toka hapo. Hao wanaume wenye unashida huku kileta siwataki huku. Mimi unakuja kupigia kelele kwa nyumba yangu. Ndio ninaambia. Hapo ni nini? Mimi sikutaka maneno yako sikutaka. Wewe ndio unashida hapo umeleta nini bro? I pay my rent, I know my rights. Kubulu unafanya nani hivi nywele? Pia mimi niko na gulio nimekuja na kama ya paka naweza fanya hivi pia mimi. Unajifanya fanya aje hapa? Eh, hivyo ndivyo nimekuambia. Hizo matakataka uende ukatoe, rent utakuna nilipa mapema na wanaume wako hataki kuona huko. Unajua siamini ni mimi unaongelesha hivyo. Eh, ni wewe ndio ninaambia hivyo. Yeye ni wala mademu unaongelesha kama vile unataka. Buda mimi nitakuvaa, nitakuvaa buda. Mimi nimekuwa hivi, nipatie dakika moja. Pia mimi natoa yangu. Kwa nini unafikiria ni nani? Dakika moja hivi. Hata nimekupatia sekunde 30 toka. Eh, mimi ndipo najifanyaga huku. Mimi nakwambia huku lazima utatoka wewe. Hizo matakataka zako zote lazima utazitoa huku. Unajifanyaga hapo atisrep. Sasa kuna wao die nako. Eh? Nani atahama? Sema nani atahama? Yaani isipokuwa ni farasi. Farasi ni wewe. Hawa wanaume wako si wakuja wakuone saa hii. Si wakuja wakuone saa hii. Kai. Yaani isipokuwa ni farasi na nyonyo hapa hakuna kitu. Usinade. Usinade. Yaani hadi miguu na paka. Hadi miguu na paka kameka. Uche hapa. Usinade. Kuja hapa. Nani anahama? Ah, si kwa leo. Iko na ubaya.